karibu tena katika channel yetu hii ya Cooking with Tina. Na kwenye video hii ya leo tumekuja kutengeneza cinnamon rolls. Cinnamon rolls inafaa kama kitafunio cha asubuhi pamoja pia kama dessert. Ni rahisi na haichukui muda kutengeneza. Ukipenda kutaka kujifunza, endelea kutazama. Make sure you like and subscribe katika channel hii pamoja na turn on notification bell ili msikose kumisi video mpya. Wale wenye maswali msisahau kuacha chini kwenye comment section down below. Tunaanza na maziwa yetu ya moto nusu kikombe na vijiko viwili na nusu ya hamira. Ukishaikorogea vizuri, eka pembeni kwa dakika 10. Next, tunakuja kuchanganya wa dry ingredients kwa kwanza na vikombe vitatu ya unga mweupe. Sukari vijiko vitatu ya chakula. Nusu kijiko cha chai ya chumvi. Maziwa yetu yakishatulia pembeni kwa dakika 10, tunakuja kuyachanganya kwenye our dry ingredients pamoja na 3.5 tablespoons ya melted butter. Mayai mawili ambayo ni room temperature, yani umeiacha nje ya friji. And a half tablespoon ya maji. Kisha kanda unga wako, unataka kufunika na kitambaa kibichi kidogo na kuacha pembeni kuweza kuumuka. As for the frosting ambayo nakuja kumwagia on top of our cinnamon rolls, utahitaji nusu kikombe ya icing sugar, kikombe kimoja ya cream cheese room temperature, vijiko vitatu ya chakula ya melted butter na kijiko kimoja ya chai ya vanilla extract.
As for the filling, you will need 1 cup and 1/4 of brown sugar, half a cup of melted butter, 2.5 tablespoons of cinnamon, and half teaspoon of vanilla. Ukishasukuma unga wako, paka bata kidogo pamoja na ile filling yetu tuliyoshatengeneza. Kabla ya kuweka cinnamon rolls, tunataka kupakaza bata au mafuta kwenye baking dish yako ili isaidie ising'ang'anie. Kabla ya kuweka kwenye oven, funika na kitambaa, afu weka pembeni iweze kuendelea kuumuka. Next, weka kwenye oven yako kwa dakika 20 au 25 kwa moto wa 180 degrees Celsius. Ukishatoa kwenye oven, utachukua ile frosting yako na kumwagia kwa juu. Hii ndo our finished results. If you like what you see, give this video a big thumbs up and subscribe. Pamoja na kucheck our description box down below, nitaweka ingredients pamoja na vipimo vyake. Stay tuned for the next video.